mimi nimekuwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. Ofisi ya mkuu wa sheria Attorney General ilikuwa idara kwa wizara yangu. Wakati mimi natekeleza katiba hii as Minister for Justice. Sasa inakuwaje mimi nimekuwa waziri nina idara kadhaa kwa hiyo wizara? Waziri ya Attorney General, idara ya Attorney General ni idara kwa hiyo wizara. Sasa jamani, niwache mnipunguze madaraka, nimekuwa waziri nirudi kwa idara. Sio hiyo ni promotion ama ni demotion? Mimi nimesema sina haja na ofisi yoyote kutoka kwa Bwana Ruto. Sababu kama kuna maofisi ya wizara, Kibaki alinipa ya justice. Mimi wakati wa uhuru, nimesimamia magavana wote Kenya, 47 governors, nikiwa waziri wa devolution. Mimi nikiwa kule kwa ulinzi, nimesimamia majeshi yote ya Kenya. Wale Air Force, Kenya Army, wale wa Navy. Sasa, werunga ulmangali hata na Salvation Army. Mimi leo nikiwa nyumbani nataka niwaambie sina haja mimi. Sina haja na wizara yoyote ya Ruto, sina haja na pesa ya Ruto. Sababu kile mimi nataka Ruto hawezi akanipa. Mimi nataka kile kiti cha Ruto amekalia, mnafikiri anaweza akanipa? Anaweza akanipa? Inawezekana kweli? Hiyo kiti ndio peke yake mimi nimebaki kwa siasa ya Kenya. Na mimi leo nataka niwaambie nikiwa hapa nyumbani. Wale umekuwa mnaniuliza ati nichukue kazi kwa serikali ya Ruto. Hapana. Mimi nataka tushikane na hawa Gen Z, tushukishe Zakayo, tuunde serikali yetu. Sawa sawa. Kwa wenzetu ambao wameenda kwa hiyo serikali, sisi tumesema we are not boarding. And it's a matter of supreme irony that Azimio that is supposed to hold accountable this corrupt government, that is supposed to work with the Gen Z's to end corruption and tribalism. We are the ones now being used as sanitizers of a failed regime. Ile mess iko treasury sasa, wamechukua mtu wa Azimio to go and sanitize the national treasury. Ile mess iko kwa mambo ya kawi, sector ya kawi. Hii mafuta vile imepanda. Vile stima imepanda. Hiyo deal ya G2G corruption ya Bwana Ruto na Bwana Chirchir. Kule warabuni, that mess we are supposed to hold them accountable. We are not supposed to be the ones to go there and clean that mess for them. Hiyo ndio mimi nimesema hapa siku ya leo. Wale wamesema waende serikali, waende peke yao. Sisi tunasema serikali ya Ruto, tawe. Serikali ya Ruto, ufisadi, na ukabila wake.